Miaka 7 au 8 iliyopita kulikuwa kuna kijana mmoja maeneo ya Jitegemee. Kila ikifika weekend, kama kuna mechi uwanja wa ndani wa Taifa, basi kijana huyo na crew yake nzima walikuwa hawakosi. Mechi ikiisha au halftime, basi uwanja ni wao. Full kujimwayamwaya, 1-on-1, 21, kushindana kwa shoot 3-point au normal shots. Basi ilikuwa ni balaa tupu. Maisha yote wanayasahau. Wao ni kuwaza mpira na goli la kikapu tu. Nani alishawahi kufikiria kipindi wanacheza kwamba atakuja kuiteka ligi kama alivyoiteka sasa hivi? Mabibi na mabwana, nawaletea kwenu mzee wa HK, fundi mkono, Baraka Sadik. Ana shuti balaa. Nyavu zinamuogopa, rims zinamkimbia. Spidi yake ni kama duma, hakamatiki. Baraka Sadik ni balaa. Basketball IQ yake ni balaa. Anaweza kaifunga timu pinzani peke yake. Work ethic yake sio ya mchezo. Anapiga tizi kama mchezaji wa NBA. Kadhihirisha uwezo wake dhidi ya masuperstar wakubwa Afrika. Timu kubwa kubwa Afrika zinamjua uwezo wake. Alifunga back to back 3 points against DB Youngsters. Ilikuwa ni noma. Ndani ya sekunde 20 au 30 mnafungwa point 12. Performance yake dhidi ya timu ya Savio ilikuwa sio mchezo. Ni bahati yao tu Savio walipata jibu dakika za mwisho za mchezo, wakapata ushindi. Lakini aliwakomesha. Aliondoka na point 35 dhidi ya Savio. Savio ni magwiji. Of course walimpatia jibu dakika za mwisho za mchezo, na hapo ndo ikawahakikishia ushindi wao. Lakini aliondoka na point 35 kwenye mechi hiyo. Jumanne aliwachambua vibaya mno Oilers.
kwa sababu hawakupata jibu la kijana huyo, akawakomesha na JKT wakamfunga Oilers. Oilers ambao ilipoteza mechi yao ya kwanza tokea msimu uanze. Kama unahisi kuna mchezaji mkali zaidi ya Baraka Sadiki, mtaje hapo kwenye comment line chini. Then tuje tuwapambanishe kwa pamoja. Tuone nani anazidi, nani anafit kuwa MVP mwaka huu.